Wengine walikula pesa zenu. Sisi si tofauti na hao. Sisi tutakula pia. Mia mkinichagua. Mkinichagua. Kitu ya kwanza barabara tutengenezi, tunanunua matopa, tunapita juu mtezeke bila barabara. Namba mbili. Kuhusu shule. Watoto wetu wanasomea Amerika, wenu watafinyana kwa darasa washuko na corona. Hatujali. Nataka mnaongoze sisi tuwajengee mashule. Tutakopa pesa na hiyo pesa yote tutakula na familia zetu. Mheshimiwa, kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana, vijana, kazi ni kuosha mitaro, kazi ni kwenda kuwa makanga, hiyo ndio kazi yenu. Namna gani? Scholarship za majuu. Scholarship tutadanganya ni yenu, lakini ni ya watoto wetu kusomea hichi za ngapi. Hiyo kiti ndaipeleka kwangu nikalie mimi na bibi yangu. Nikiingia pale kwenye parliament nitaweka tu mata kiti kwa moto, sitawatetea. Kweli wewe. Na content creators watu wanafanya videos. Ah, nyinyi wasanii tumewapatia kibao mbele. Hakuna mwaka mnateseka kama hii. Hakuna pesa kwenu. Hatutawasupport. Tutaendelea kuumia namna gani? Kweli mheshimiwa. Igwe. Yangu uko nayo mheshimiwa. Igwe. Nataka kutoa milioni 20 12 bilioni kwa sababu ya wasanii. Lakini haitawafikia. Pesa tunapea watoto wetu wanapiga magita huku. Na watakula hiyo pesa wanunue magari. Mheshimiwa, madaktari watalipwa. Haituhusu. Watatibu kama watu wanatibu ng'ombe. Tofauti yenu na ng'ombe ni nini? Uko na kura yangu. Kama askari wanakula fea zenu, sisi ni nani tuwapee fea? Kufa. Hata mimi sina, nangoja mnichague ndo nikule hiyo kitu yenu na bibi zenu. Mheshimiwa, sisi ulikuwa umesema utatunini after hapo. 200 nini? 200. Nini hiyo? 200, 200 ya kusua. 200? Ule dodo jioni. Nini hiyo? Bana, tumetoka ghetto bana. Sisi ndio wakati watoto wetu wanakoko kwa makampuni, nyinyi mnakuja kutoa ma 200. Mwalimu, hata nimeona nuku. Ulitwambia bana kutoka kwa nyumba. Manchester is on top of the table. Why you not on top of the table kama Manchester? Hakuna fundi on top of the table. Kuna kitu juu. Naam. Mheshimiwa, sisi ndio 200. 200 mheshimiwa. 200 ya kuzoza. Energy Radio.